President of the Republic of Kenya na kanisa yote na wasalimu wa mjambo kwa mkono. Asante sana, mimi naitwa Mheshimiwa Rama. I'm just across, it's my constituents. The Deputy President tumemleta hapa leo kwa sababu ya kuja kufanya kazi ya kanisa. Mumesikia hakuna siasa, lakini yuko Bishop moja yule wa Maseno. Ameongea, amesema maneno ya Finance Bill 2024. Na akasema sasa wananchi wamewachwa na Mungu, sijui sisi hatuwezi kuwasaidia. Mimi nataka niseme hivi. Kwa maneno ya Finance Bill ya Excellence, mimi nimefanya public participation kwa constituency yangu na watu wote wameniambia hii bill ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024, ikifika Finance Bill ya 2024, Your Excellence, mimi nataka kukuambia nikipiga no, ujue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi. Na mimi usuri pia, Your Excellence, this morning wakati nilikuwa nakuja, sikukuja na gari, nimetembea the villagers kutoka kwangu hapo. Najua mimi naishi kwa village hapa karibu, waliniambia nikuje nikusalimie, na nikipata na mguu nikienda nitawaeleza, niwaambie tumekubaliana na watu ya SK ya kwamba mimi nitaenda kupiga no. Mnakubali nienda kupiga? Asante sana. Kwa hivyo no yangu mko naye. Asante sana.